ubaya na uzuri ya William Ruto. Ya mwisho, hii story ya Pastor Ezekiel, sisi wajinga, tunajua rekodi ya Ruto na Gashagwa na mambo ya mashamba. Munataka kufinya Pastor Ezekiel mumunyanganye shamba. Hiyo ndo target yenu. Mimi nikisimama nikisoma huku Shago, watu walikuwa nalala mpaka na radio wakisikia Pastor Mwiri eti wanataka kuwapea baraka. Amuamini leo eti kumuta naitu uwar eti ni nabii. Amuamini leo eti muta naitu Ezekiel Onyango eti ni nabii. Amuamini leo ya kwamba muta naitu Manyuru ni nabii. Mimi nasema wakinanganga wamekuwa kwa nini? Kwa hii industry. Kwa nini wajaya yangaishwa? Kwa sababu ule ni Mjaluo na amekuwa na akili ya kujenga international school, amekuwa na akili ya kujengeneza hospitali, amekuwa na akili ya kutengeneza mpaka hospitali, ametengeneza town yake ndani ya Kilifi. Sahi munataka kumunyanganya hizo radhi. Na naambia wa Kenya, hii si mambo ya Shakahola. Shakahola, wakina Ruto waseme na Kimanzi na nani na Makenzi. Makende ya watu mulikuwa mnapeleka wapi wewe na Makenzi. Musiweke Pastor Ezekiel. Pastor Ezekiel mataka kumchukua pesa zake, juu mmeshindwa kutax watu. Sasa mnataka kutax ule pastor. Na mapasta wapo wamekuwa wakinyanganya watu. Leo mnakimbia kwa sababu anaitwa Onyango, anaitwa Uhuru, anaitwa nani? Anaitwa Odero. Ama anaitwa huyu nani huyu pastor wapo? Manyuru. Eti juna ya Maluya. Mumekataza Raila Odinga asikuwe president. Mumemnyanganya zaidi ya mara 4. Sasa hii Waluya wametoa nabii apeleke nyinyi mbinguni. Sisi wajeluu tumetoa nabii wawili wapeleke mbinguni. Tena hii pia na rais wa Tenegerere. Sasa hii pia mnataka kutunyang'anya. Mmetuzoea. Tunasema ya kwamba mali ya Pastor Ezekiel hamtachukua. Na mimi naambia wanabunge kama wana wabunge, tutasimama na Pastor Ezekiel. Baba yake hamtamnyang'anya. Naomba political leaders. Na naomba wa Kristo ya kwamba siasa yenyewe iko pale ni ya kwamba huyu jamaa anataka kunyang'anya juu wameona ako na akili kumanage kanisa kuliko vile wanamanage nchi hii. So mimi kama bunge president na Gheto president na Ombara Eludinga, Uhuru Mwigai Kenyatta na viongozi na wa Kristo ya kwamba msimame na Pastor Ezekiel vile Waislamu wanasimamanga na wenzao. Asanteni na Mungu awabariki.